Tunakupeleka moja kwa moja hadi Uchina katika makala yetu Ifahamu China, ambapo katika makala yetu hii leo tunazungumzia kuhusu meli kubwa ya kwanza ya kitalii iliyotengenezwa nchini Uchina, ambayo inatarajiwa kuanza shughuli za uchukuzi mwanzoni mwa mwaka ujao. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Meli kubwa ya kwanza ya kitalii iliyotengenezwa na China, Adora Magic City, inatarajiwa kukabidhiwa mwishoni mwa mwaka na kuanza kusafiri Januari mosi mwakani. Meli hiyo itazindua njia za kimataifa huko Shanghai, ikiwa bandari yake ya nyumbani, na nchi jirani zikiwemo Japan na Korea Kusini zikiwa njia zake. Meli hii yenye uzito wa tani 1.35 ilikamilishwa mjini Shanghai Juni 6 na inatarajiwa kufanya safari mbili za majaribio mwezi Julai na Agosti, ikiwa na urefu wa mita 323 na upana wa mita 37. Meli hiyo kubwa iliyosubiriwa kwa muda mrefu pia italeta fursa mpya kwa watu wanaopanga kuwa na safari za kifamilia au shughuli za kuunganisha timu katika makampuni yao. Meli zilizotengenezwa na China zimekuwa za gharama nafuu na za ushindani zaidi katika soko la kimataifa kutokana na kuimarishwa kwa kiwango cha utengeneza. China iliendelea kuongoza katika uundaji wa meli duniani katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, ikishika nafasi ya kwanza katika utengenezaji wa meli kwa oda mpya na oda zilizopo. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari zinaonyesha kuwa pato la China la uundaji wa meli lilifikia tani milioni 21.13, ongezeko la hadi asilimia 14.2 kwa mwaka. Oda mpya zilizopokelewa zilifikia uzito wa tani milioni 37.67 na tani milioni 123.77 mtawalia, ambazo ni ongezeko la asilimia 67.7 na asilimia 20.5 kwa mwaka. Mapema mwaka huu, meli ya abiria ya tani 70,000 iliyotengenezwa na China na kuwa meli kubwa zaidi duniani ya aina yake ilisafiri kutoka bandarini kusini mwa mji wa Guangzhou nchini China. Meli hiyo ilitengenezwa kwa kujitegemea na kampuni ya kimataifa ya CSSC Guangzhou kwa ajili ya Italia. Wakati mmoja ilichukua miaka 3 kuunda meli kama hiyo, lakini sasa meli 5 kama hizo zinaweza kukamilika kwa mwaka mmoja tu. Hii inachangiwa na kukamilika kwa mnyororo wa viwanda, ambako si kama tu kumefanya meli kuwa na gharama nafuu zaidi na ushindani katika soko la kimataifa, bali pia kumesaidia kuhimiza maendeleo ya mlolongo mzima wa viwanda ndani ya nchi. Katika soko la utengenezaji wa meli, wakati unamaanisha pesa. Meli zinaweza kupata faida zaidi kama zinaweza kuwasilisha bidhaa kwa wateja kwa bei ya chini na ndani ya muda mfupi iwezekanavyo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa jumuiya ya watengeneza meli ya China, Bwana Li Yanqing, nyenzo na sehemu za bidhaa zetu hapo awali zilitegemea kuagizwa kutoka nje, lakini sasa China inaweza kuzitengeneza yenyewe. Wakati fulani, kampuni za China zilifanya kazi rahisi ya kuunganisha tu kwa ajili ya wasambazaji wa kimataifa. Lakini sasa, China ina mnyororo wake kamili wa usambazaji. Sekta ya uundaji wa meli ya China kwa sasa imeimarika zaidi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa.
Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Zakia Peng, kwa heri.